Yes, ukitaka kujua kama utumwa bado upo na unaweza kuwa mtumwa kwa mtu yoyote, basi ichanganye ukajenge nyumba yako kubwa na nzuri sana katika kiwanja ambacho mke wako alipewa zawadi na baba yake. Hapo ndipo ambapo utajua kuwa utumwa upo na yoyote anaweza akakutumikisha na unaweza kuwa mtumwa kwa yoyote yule pale. Kikubwa tu hawe na sababu ya kukutumikisha. Mimi nikwambia tu ya kwamba nimekuletea jengo hapa ambalo ni nzuri sana na utalijenga, na hakikisha jengo hili ukilijenga usijenge kwenye kiwanja ambacho mkeo alipewa zawadi na baba yake, kwa sababu ukijenga huko utatengeneza mazingira wewe kuwa mtumwa wa mke wako, na utahakikisha ya kwamba hautofautiani na mke wako, ili nyumba yako isije ikaenda kama zawadi pia, kama ambapo kiwanja kilitoka wakati ambapo nyinyi mmepewa zawadi, aidha wakati wa harusi au wakati wote ambao nyinyi mlipewa zawadi kutoka kwa baba yake. Sasa hapa nimekuletea jengo ambalo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba hivi ni vyumba ambavyo ni muhimu sana, kwa sababu vyumba viwili ni self na chumba kimoja ni master bedroom. Hili ni jengo kubwa, na ukiangalia hapa ili jengo lina jumla ya upana wa mita 17.7 na urefu ni mita 13.2. Jumla ya bati 150 ndizo ambazo zimetumika kupaua hili jengo, ikiwa na jumla ya mbao za kenchi 300 kamili. Bati ni 150, mbao za kenchi ni 300 kamili. Lakini pia hili jengo lina vitu vya msingi sana ambavyo natakiwa nikwambia hapa. Cha kwanza ni utofauti kati ya self bedroom na master bedroom, ambapo wengi wamekuwa wanashindwa kutambua hili kwa ufasaha. Hapa nataka nikuelezee. Master bedroom inaonekana katika upande wetu wa kulia. Hiyo ndani yake kuna dressing room au sehemu ya kubadilishia nguo. Isipokuwa sasa katika self bedroom hakuna sehemu ya kubadilishia nguo. Kitu muhimu katika hili jengo ni eneo ambalo kipo choo cha public kwa ajili ya watu watakao kuwa wanatembea au emergency kwa wale ambao watakao kuwa wanaishi katika hii nyumba. Sio lazima uende kumaliza haja zako katika chumba chako ikiwa choo cha public kipo. Kwa hiyo unaweza kaenda kumaliza vitu vyako humo ndani. Sawa? Kiko sehemu ya karibu sana. Kwa hiyo unaweza kaenda huko, na hata kama ni mgeni akisema aende huko hawezi kwenda sehemu ambayo atakutana na mlango wa kuingia chumbani. Kwa hiyo itakuwa ni salama sana. Hataweza kufanya chochote kibaya katika uelekeo huo wa choo cha public. Ndani humo ukiachana na vitu nilivyokutajia, kuna sebule kubwa sana, naweza kusema hivyo. Lakini pia dining, jiko pamoja na store bipo humo. Lakini pia kuna corridor nyingi sana kiasi kwamba mtu akiwa ni mgeni humo ndani anaweza akapotea. Na hizi ndizo ambazo nyumba wanapenda watu wengi sana wenye sifa. Na sio kwamba ni sifa, hapana. Pia kujenga nyumba kama hii sio mchezo. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa na sifa, basi atakuwa ni sifa ambazo anastahili kuwa na sifa hizo, kwa sababu ujenzi huu sio wa mchezo. Nikukumbusha tu ya kwamba kupitia WhatsApp yako unaweza kutazama ramani zaidi kila tunapokuwa tunaziposti mtandaoni. Unatakiwa kufanya nini? Ni rahisi sana. Sawa? Nitumie message kwa WhatsApp, andika neno niunge kupitia WhatsApp namba yangu. Hii inaonekana hapo chini, ambayo ni 0758260690. Ukishatuma neno niunge, tutakachokifanya hapo ni kukutumia link, na kupitia linki hiyo utaingia katika channel yetu ya WhatsApp. Na ukishaingia katika channel yetu ya WhatsApp, cha kufanya ni kubonyeza neno follow, ili kila siku uwe unapata muda wa kutazama ramani zaidi katika channel yetu hiyo hapo. Utakapokuwa umebonyeza neno follow, sawa, utakuwa tayari umejiunga na channel yetu ya WhatsApp. Huko utakuwa ukitazama ramani kila tutakapokuwa tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa WhatsApp. Lakini pia mitandao mingine ya kijamii tutakuwa tunakuwekea taarifa huko. Kwa hiyo kama tumeweka ramani YouTube, taarifa pia huko WhatsApp itakuwa inafika. Kwa hiyo wewe utakapokuwa na WhatsApp channel yako, kila taarifa za ramani zitakazokuwa zinaendelea basi zitakuwa zinakufikia kwa wakati sana. Lakini pia nikwambie tu kwamba hauna sababu ya kuendelea kuhangaika kutafuta content nyingi za ramani kupitia mtandao wako wa YouTube, kwa sababu Makazi Mpanda tunaendelea kukukia ramani zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza kutuuliza swali lako hapo chini na tukakupatia majibu na maelekezo mengi zaidi, ukaendelea kufahamu na kuelewa mengi kuhusiana na ramani za nyumba. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao ya kijamii. Tunatumia jina la Makazi Mpanda katika mtandao wote ule pale ambao unatumia, basi sisi tupo. Iwe ni Instagram, Facebook, TikTok, kote, Twitter, tote tunapatikana. Kwa hiyo hakikisha umefanya hivyo. Karibuni sana.